Mimi nimemshangaa sana yule rafiki yako. Yaani anapokuja hapa anajichekesha, anakuja mnaongozana, mnaingia, mnatoka, mnajifanya sio mnaenda wote huko kwa madem zenu. Akikaa na nje anakusema. Yaani nimemshangaa namsubiri kwanza akija hapa nitamshushua. Kwanza nikimkuta tu anakula namshika mkono. Nani kwanza? Maana rafiki yangu mimi nina marafiki wengi. Yupo. Wewe rafiki yako unaongozana naye umjui? Anayekuja kula siku hapa kulolea chakula humjui? Au unajifanya naye uelewi? Kwa hiyo ndo umesikia ananisema mimi. Anakusema vizuri sana. Anakwambia wewe mdhaifu kwa demu wako. Sasa sisi inatuhusu nini kama wewe mdhaifu? Kwa sababu demu mwenyewe Wewe tena dada. Huyo demu mwenyewe nani? Nataka nimjue. Anayekusumbua wewe akili nani? Sasa sikia. Wewe si umeyasikia maneno? Nimesikia ndio. Wewe yapuuzia sana. Niapuuzie? Mimi singekubali. Mimi nakushangaa wewe. Umezubaa. Hata sijui umezaliwaje na mama. Umezubaa kama nini? Wenzi wote hatuko hivyo. Sijui ukoje wewe. Yaani mtu anakusema hivi kabisa, anakusema rafiki yako. Sasa wewe dadangu unataka labda wewe unataka nifanye nini? Sio mimi huyo. Sio mimi. Yaani sio mimi, nisingekubali. Yaani sikubali na hata hivyo sikubali. Akija naruka naye hapa. Akija naruka naye, wewe tulia. Sasa huo sio utaratibu mzuri dada. Utaratibu mzuri kwa vipi? Kwa vipi? Kwa nini mwanamume awe mbea? Kwa nini mwanamume awe mbea? Na yaani ukizingatia kila siku nyinyi ndio mnazurura wote, mnahangaika wote. Nikiwa nacho sister, naomba 500. Sister, naomba 300, si 200, si nini. Kwa hela zangu utakuwa si wapi? Kwa sababu natoa, kwa sababu wote ni nyinyi, najua kaka zangu lenu moja. Kwa nini yeye anakengeuka? Sasa hata kama ndio dili la hela wewe utalipata. Ipo hivi sister yangu, sawa? Unaweza kuwa umesikia maneno ambayo yamevumishwa tu na watu yasiokuwa na msingi. Mimi sioni pointi ya muhimu hapa ya kufanya. Yaani sioni kabisa kitu cha muhimu. Mbona unakuwa mzembe? Pointi ya muhimu unataka wewe pointi gani? Pointi ndio hiyo kakusema. Pointi ndio hiyo kakusema mwenzio. Hauelewi mimi naongea kilugha gani? Kwa unataka na mimi kakako sasa niende nikasutane na watu huko. Kwamba wewe umenisema sijui nini na mimi nikafanya hivyo. Kasutane wapi? Sijakwambia unaenda kusutana, unaenda kumwambia tabia aliyofanya sio nzuri, yeye wa kiume. Hayo sio maisha. Sasa roho ya kiume unaiongelea kwamba mimi kakako nikafanya wanaume huko ambao unaongelea wewe ndio mnaofanya hapa. Kwa sababu mwanaume akisikia kitu ambacho sio cha kweli anakifumbia macho. Yaani kama hajasikia wala kama hajaona. Mimi naongea uongo, si ndio? Maana hapo ushasema sio cha kweli. Naongea uongo. Umesikia, umeniambia umesikia dadangu. Na mimi najijua hicho kitu sina. Kwa hiyo ulichosikia hicho umesikia kitu cha uongo kabisa. Ambao unanijua mimi kaka. Unadhani hivyo vitu anavyoongelea mimi vipo kwangu? Sasa kwa nini aseme kwa watu pembeni? Mpaka yasikike huku kwa watu. Lisemwalo lipo. Huwezi jua kwa sababu nyinyi ndio mnaongozana wote. Mimi nitajua hiyo huko mnapoenda kwa chumba zenu. Labda nikuulize swali. Wewe umemsikia au umemuona? Kwa macho yako ukamuona anaongea hayo maneno? Nimeambiwa kwa kusema. Unaona sasa dadangu. Wewe usiamini maneno ya kuambiwa. Ungekuwa umemsikia wewe dadangu hapo. Umemuona kabisa yeye kama ndo nimesikia kwa sababu huyo aliyeniambia ndio alomwambia. Wewe unataka uthibitisho gani? Au mpaka nimuite yule mtu aongee hapa ndo ujue? Yaani mimi sitaki kumsikia mtu. Mimi wewe dadangu ukinifuata ukiniambia bwana nimemuona na nimemsikia ndugu yako anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi ndakuamini wewe kwa sababu wewe ni familia yangu kabisa. Sasa mimi mwenyewe wewe namuamini vile vile. Ndo toka nitoke na wewe tena, sio mimi na wewe toka nitoke. Haina maana hiyo, lakini namuamini pambe yangu. Yaani haongopi. Na hajawahi kuniongopea. Unajua dadangu kuna muda nakaa najiuliza. Najiuliza. Unachojiuliza wewe kitu gani? Yaani kiangalia muonekano wako uendani kabisa na tabia yako ya Uswahili. Uswahili gani? Mimi nakwambia ukweli unasema Uswahili. Mimi nakwambia ukweli unasema Uswahili. Huo sio Uswahili. Mimi nakwambia ukweli. Maisha sio maisha ya kumuogopa mtu.
Maisha yashabadilika, watu wana roho mbaya, watu hawana huruma na wenzao. Shauri yako, litatokea dili la hela hapo, akwambii yule rafiki yako ana roho mbaya. Ninapokuambia hii ndio rafiki yako anayo. Kwa hiyo nitaka nimkomeshe, kwa sababu unajua tu wewe huwezi kuacha kuongozana naye. Yaani utaendelea tu kuongozana naye wewe na kujua umezubaa. Uswahili dadangu, acha bwana Uswahili. Usikiwekee kitu. Yaani Mswahili ndo akisikia neno hilo analikuza. Unaweza kukuta ndugu yangu alikuwa ananiongelea kwa mazuri kabisa. Unaona anatetea. Wewe na rafiki yako mtakuwa Waswahili wote wawili. Alafu mimi mwanaume. Yaani nimetoka bwana, nimesikia unanisema hivi. Sijaona. Nimesikia na huyo mtu aliyenisikilizisha naye kasikia kwa mtu. Huo Uswahili dadangu. Ilitakiwa usikie wewe ndugu yangu. Uje uniambie mimi kistaarabu. Bwana, nasikia maneno haya na haya. Kiutaratibu kabisa. Mimi kakako ningekuelewa. Lakini umetoka huko na Uswahili, sijui sikubali, sijui nini. Mimi mwanaume. Sawa dadangu. Mimi mwanaume lazima nikisikie kitu, nikithibitishe, nikifanyie uchunguzi, nichukue maamuzi kama mwanaume. Lakini nikichukua maamuzi ya kukurupuka hayo, na mimi nitakuwa Mswahili kama wewe. Kwa hiyo mimi unaniambia Mswahili, sina maana yake. Sasa nakwambia utakuja kuingizwa sehemu ambayo sio, kwa yule rafiki yako alivyokuwa muongo na mbea kama mwanamke. Ila ninachokuahidi siwezi kuacha kumwambia. Labda asikanyage. Sikia nikwambie dada. Labda hapa asikanyage. Ngoja kama hapa ndipo wanapokula, ndipo wanaposhinda, basi nitakutana nao. Nakuahidi. Nikwambie kitu dada. Unataka kuniambia nini wewe? Sikia sasa nikwambie kitu cha maana. Unaona? Tuna majirani, tuna nini? Hebu imagine mwenyewe. Majirani wakawa nakusikia unaongea hivyo kwa sauti hiyo na wewe. Mimi wananihusu nini na majirani? Wananilisha. Hata siku moja sisi tushaye kutoka hapa kwenda kuomba mboga kwa watu. Uswahili. Sio kutoka hapa kwenda kuomba chumvi kwa sisi wenyewe tunajiweza. Wewe unaogopa watu. Usiishi kwa sababu ya watu, ishi mwenyewe. Usiishi kwa sababu ya watu, unataka uishi mwenyewe. Kwa maisha yako mwenyewe unavyojipangilia. Yule bwana akija hapa nitampa kubwa lake. Mimi sitaki sasa hiyo. Sasa utaki nini? Hapo uniache kaka. Haya. Asikanyage. Sasa sikia nikwambie. Nisimuone hapa. Nisikilize basi dada yangu. Njiani nitapishana naye. Hapa nisimuone. Kwa sababu atakapokaa mzigo umewekwa naye atataka na kweli tumepika chakula kipo ndani, mtu ashindwe kula dadangu. Kaombea wake hali. Sasa naomba nielewe. Hali afya. Mimi si kakako. Wewe si dadangu. Naomba nielewe kitu hiki kimoja. Nishakuelewa. Mimi nisimwambie na mimi nikakwambia kila mtu hapa anataka sheria zake. Hapa sitoweza kuvumilia. Na unafiki namuona anakata tonge. Na unafiki wa siwezi kuangalia. Sasa nisikilize. Na kuahidi asikanyage. Zama. Dazama. Dadangu ni Mswahili aisee.